Naitwa Gibson Mzuma. Tutorial hii inaonyesha namna ambavyo tunaweza kwenda kutumia kwenda kupanga ama kutafuta wanafunzi bora katika somo fulani, na ili kuweza kufanikisha zoezi hili tutakwenda kutumia formula ya large ambayo itatusaidia kutafuta alama zote kubwa katika array husika ama katika table yako. Ya pili itakuwa ni index ambayo itakwenda kutusaidia kuorodhesha majina ya wanafunzi wenye alama hizo kubwa, na ya tatu itakuwa ni function ya merge ambayo itakwenda kutusaidia kuoanisha kati ya majina na alama hizo kubwa. Nini cha kufanya? Kwa hapa nimeandaa roughly chati ambayo ina majina ya wanafunzi na katika masomo manne ya Kiswahili, Kiingereza, Jiografia na Hisabati. Lakini kingine nitapenda kuzungumzia swala moja la msingi, ni kwamba alama hizi unazoziona hapa hazijajirudia katika array husika. Katika column yangu hii ama katika somo la Kiswahili, alama hizi zimekuwa kama ni 78 iko moja, 96 iko moja, 56 iko moja mpaka 43 iko moja, hakuna zilizojirudia. Kwa hiyo tunakwenda kuona namna ya kwanza ya kuweza kutafuta mwanafunzi aliyefanya vizuri katika alama ambazo hazijajirudia. Kwa hiyo hii namna ya kwanza, na namna ya pili tutakwenda kutafuta kwa kuangalia namna ambavyo alama zinaweza zikawa zimejirudia rudia. Kwa mfano kama hapa kuna 78 na 78 na vitu kama hivyo. Kwa kuna challenges inatakiwa ziweze kuwa addressed kabla ya kuweza kutumia. Sasa twende tukaone namna gani tunaweza tukapata wanafunzi kwa mtindo huu. Hapa nimetumia idadi ya wanafunzi 10, namna gani tunaweza tukapata wanafunzi 5 walio bora katika masomo haya manne. Huu ni muonekano tu ambao nimeutumia kwa ajili ya tutorial. Wewe unaweza ukapanga kwa namna ambavyo unaweza ukaona itakuwa iko sahihi zaidi. Cha kwanza mimi nitakachokwenda kukifanya nitakwenda kuzipa majina array zangu, table yangu. Ya maana yake kila column nitakwenda kuipatia jina ambalo itakwenda kunirahisishia kwamba nitakapokuwa natumia zile functions huku nisiwe natoka kwenye function narudi huku tena naanza kuonesha array yangu mimi imekaa hivi, yani chukua kutoka hapa mpaka hapa, chukua hapa. Hapana. Kwa maana yake ninakwenda kuzi rename. Kwa mfano hii ya kwanza ya majina ya somo la kwanza mpaka somo la mwisho iwe rahisi kuweza kuzitumia. Nitaselect kuanzia mwanafunzi wa kwanza mpaka mwanafunzi wa mwisho. Kwa maana kama na wanafunzi 70, ni wanafunzi 100, 200, 300, nitakwenda kuwa highlight wanafunzi wote hao kutoka wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho. Nini cha kufanya? Nitakuja hapa kwenye name box, nitakwenda kubadilisha hapa, nitaipa jina, kwa maana kwamba hii inahusisha majina. Itakuwa ni rahisi kwamba ninapofanya reference kutoka kwenye function yangu nayoitumia kwa formula, inakuwa ni rahisi kusema array yangu ni hii kwa jina badala ya kutoka huku na kurudi hapo. Kwa nita press enter, na hapo ukiangalia tayari imekuwa renamed. Nitakuja kwenye Kiswahili, nitaanzia mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho, nitaingia kwenye name box pale, nitaandika Kiswahili na kwenye nita press enter, then nitakwenda kwenye somo la Kiingereza, vivyo hivyo kwa masomo yote. Okay, mpaka hapa ni kwamba nimekwisha kuzi rename array zangu zote. Kwa mfano hapa highlight hii sasa hivi itaniletea ni jina, nikija hapa kwenye masomo pia highlight itaniletea masomo kama nilivyokuwa nimekwisha kuyatumia hapo juu. Sasa nitarudi hapa. Katika kutafuta alama nitaanza kwa kutumia large function. Kwa hiyo nitakuingia kwenye alama, sehemu yangu ya alama, nita highlight zote sehemu zile 5. Kwa kama ni wanafunzi 10, nita highlight vile viboma 10 ama hii column yangu kwenye rows 10 kwenda chini, kwamba kuonesha kwamba wataanzia wanafunzi wangu wa kwanza hapa mpaka huyo 10 hapa. Kwa sababu mimi nao 5 nimewaselect, nataka the best 10, best 5, nita select kwa mtindo huu. Nita highlight hapo, kisha nitaingiza equal sign, nitaandika large, na baada ya kuandika large nitaambiwa array ipi ninayoitumia. Sasa array ninayoenda kuitumia mimi ni ya somo la Kiswahili, na somo la Kiswahili pale nimekwisha kuipa jina, nimeandika Kiswahili, itaniletea hapa, inakuwa ni rahisi na iselect. And then baada ya hapo
itaniambia niweze kuonesha nataka large ya ngapi. Mimi najua hapa nataka kutumia large ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano kama wanafunzi wangu watano walio bora. Hivyo nitaweka koma ili iweze kunihamisha na kunipeleka kwenye nafasi ya kuweza kutumia the kth number ya hapo. Sasa ninachoenda kufanya ni nini? Hapa nataka kutumia namba 1 2 3 mpaka 5 kama nilivyosema. Ninachokwenda kukifanya, nitakwenda kuingiza aina ya brackets zinazoitwa braces. Hizi ni zile curved, ziko kama kidogo zimejikunja, nafikiri tunazifahamu. Nitakwenda kuitumia. Kwa nini naitumia? Hizi nazitumia kwa sababu ninakwenda kutumia array, ama kuonyesha kwamba nataka unichukulie kwenye column ya Kiswahili. Kwa nakwenda kuonyesha hivyo. Sasa nini cha kufanya? Nitasema cha kwanza inipe large ya kwanza, then nitakwenda semicolon nitaiweka, nataka large ya pili, semicolon ya tatu, semicolon ya nne, semicolon ya tano. Kwa sababu namba 5 ndio wanafunzi wangu watawa, namba yangu ya mwisho katika wale idadi ya wanafunzi best nao wataka, nitakachokifanya sitaweka semicolon tena, bali nitakwenda kuweka braces yangu pale. And then kwa sababu nimekwisha kufungua kwa opening bracket, therefore nitatakiwa ni ifunge kwa mtindo huo. Sasa kwa sababu hii ni array function, nini kingine nakwenda kukifanya? Kingine ambacho natakiwa kukifanya kwenye array function zote, tunachoenda kutumia control shift pamoja na enter ili niweze kuingiza array formula. Tukiangalia hapa tutaona kwamba kwenye somo la Kiswahili kuna 99 kama alama ya juu, 96, 78, 74 na 56 kama ambavyo ziko huku. 99 tunamuona ni yuko hapa, 96 yuko pale, 78 yuko hapo, kubwa ambazo zimekwenda kupatikana hapo. Hivi nitakachoenda kukifanya sasa kwenye masomo yote nitahakikisha nitakuja kufanya hivyo, lakini kwanza twende tukatumia. Kwa hiyo hapa maana yake tumekwisha kutumia function yetu ya large. Kwa large imekwisha kutumika. Twende kwenye ya pili sasa, ambapo tutakwenda kutumia index. Index yenyewe inakwenda kunisaidia kunionyesha row yangu, kwa kuniletea taarifa, ama tunaweza tukasema values kutoka kwenye row row husika hizi, kwamba sasa mimi ninachotaka hapa ni nataka kwenye jina nipate jina la mwanafunzi ambaye anaendana na 99. Kwa hiyo nini cha kufanya? Nitakachoenda kukifanya ni kwamba nitakwenda kutumia hii function yangu ya index kwa kuonesha kwamba array yangu ni ipi. Array yangu tukumbuke kule nimeweka na niliipa jina function. Array yangu mimi ya jina ni jina hivyo hivyo. Kwa hiyo itaniletea hapa jina. Nitaiselect ile ya jina, kwamba naomba uende ukaangalie kwenye array ya jina, afu itaniambia je, kwenye hiyo array ya jina column ni namba ngapi? Sasa hapa ndipo ninapopaswa sasa kwenda kuanza kutumia match. Kwa nini nakwenda kufanya hivyo? Kwa sababu ingekuwa ni kawaida tu rahisi, ningeweza kuja hapa nikasema row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu, row ya nne, row ya tano, row ya sita iko hapa. Row ya sita ningeweza kusema kwamba nipe row ya sita, kwa sababu naona kuna 99 kule pembeni. Halafu baada ya 99 iko pale, kwa maana kwamba mimi nataka kwamba namba tumeipata kwamba tumesema ni row ya sita, tukianzia hapa kwenye 78 ni mtu wa kwanza, wa pili, ya tatu, wa nne, wa tano, wa sita ndiye ana 99. Kwa nasema ni row yangu namba 9. Namba 6. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba iniambie kwenye row namba 6 inipe jina lake. Sasa kwa kusema hivyo, maana yake nikija kufunga, tukiangalia hapa kuna hizi brackets kuonyesha kwamba column number yenyewe hapa ni bracket. Kwa maana yake ni kwamba naweza kusema uende kwenye column namba ngapi, kwa sababu nimeanzia hapa ni ya kwanza na ya pili, ningeenda kusema namba 2, lakini yenyewe ni optional. Kwa ninachoweza kufanya ni kwamba nafunga na kusema niende press enter. Nikipress enter itaniletea kwamba Nshigino Shili huyu yeye ndio mwenye 90. Sasa itakuwa ni kazi kubwa ya kuweza kutaka kwamba nitoke tena hapo nikaangalia 96 inapatikana kwenye row namba ngapi. Kwa maana yake napata ni row namba 2, ndipo ya table yangu hii, ndipo huyu anakuja kwenye array yangu anayekuja kupatikana. Sasa itakuwa ni kazi kubwa. Sasa ninachoenda kufanya hapa mimi ni nini? Badala ya kusema kwenda moja kwenye row namba 6, mimi nitataka yenyewe
function yangu iweze kudetect namba hizi kubwa zilizoko huku zinapatikana kwenye row namba ngapi na namba ngapi automatically, na ndio sababu ya kwa nini ninakwenda kutumia match function. Sasa imatch nini? Itaniambia hapa kwenye match, itaniambia lookup value. Lookup value yangu mimi nitamwambia nenda ka match 99 kwamba inapatikana kwenye column, kwenye row ipi. Sasa kwa hapo nitaiambia naomba ukanitafutie 99, koma, itaniambia array yangu mimi ikaangalie kwenye array ipi ya kuweza kuipata hiyo. Array yangu mimi ambayo natakiwa kwenda kuangaliwa ni kwenye Kiswahili, kwa sababu bado nipo kwenye Kiswahili. Baada ya Kiswahili itaenda kuniangalizia pale, itaniuliza hapa kwenye match type. Match type ni nini ninachokitaka? Nataka kama nikiweka koma itaniambia match type nataka iwe ni exact, iwe less than ama greater than, kwa sababu nataka iniletee 99 isiwe chini ya 99 wala isizidi 99. Nataka inipe exact match ya hizi zilizoko huku, kwa sababu nikichukua less than maana yake itaniletea yoyote kati ya 77 na kushuka chini. Nikichukua greater than itaniletea zaidi ya 100 na kuendelea kama zinakuwepo. Kwa maana yake lazima niende kwenye exact match. Baada ya pale nitakwenda kuko pale, nikifanya hivi utakwenda kuona imeniletea hapa Nshigino Shili ana 99, alafu 96 ni Sangudi Sangoma ambaye ana 96, alafu baadaye nitakwenda Walibu Pilipili mwenye 78 na Sukali Mpera ana 74, na kingine nitaambiwa Gamboshi Gambaya ana 56. Nikiangalia hapa kweli nakuta iko hivi. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa cells zangu, kwa table zangu zote. Kwa mfano nitaicopy hiyo. Baada ya kucopy nitakuja paste hizo za pale juu. Ukiangalia hapa alama zimekuja zile za Kiswahili. Sasa mimi nitakachokifanya nitarudi kwenye function yangu hapa na nitakwenda kubadilisha, badala ya Kiswahili hii ni Kiingereza. Kwa hiyo nitakwenda kuchukua Kiingereza. Baada ya Kiingereza kuingia pale, nitakachokifanya tukumbuke hii ni array formula function, kwa maana lazima niminye control shift kwa ajili ya kuweza kupata alama za somo hilo kwenye eneo husika hapo. Nitatoka hapo nitakwenda kuchukua majina pia wanafunzi, na yenyewe nitayacopy, nitakuja nitayapaste hapo. Baada ya kuyapaste nitakwenda kubadilisha, badala ya Kiswahili nitakwenda kuchukua Kiingereza. Kiingereza itachukuliwa. Baada ya Kiingereza kuwekwa hapo, nini cha kufanya? Nitakwenda press enter na nitakwenda kucopy down kwa ajili ya wanafunzi hao. Vivyo hivyo nitakuja kwenye nani zilizobaki. Nitafanya hivyo kwa zote. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumekwisha kuona kwamba katika somo la hisabati tuna Bukula Ng'ana ambaye ana 93, na tukija hapa tukatafuta mwenye 93 ni nani, tutamwona kweli ni Bukula Ng'ana. 78 ni Walibu Pilipili, tukienda kuangalia ndio inayofuatia ni 78, lakini pili kuna 74 ambayo 74 yeye ni Masangu Nzubo, na hata hapa tukienda Sungu Masunga yeye ana 67, Sungu Masunga, na mwisho tutaona Sangudi Sangoma ambaye ana 65, na kama jinsi unavyoona hapa jinsi iko sawa sawa. Kwa hiyo hii ni namna ambayo tunaweza tukaitumia katika kuweza kuandaa listi ya wanafunzi bora. Na hii faida yake ni nini? Faida yake kubwa ni moja. Kwa mfano nikija hapa mwanafunzi akaleta, mwalimu ulinikosesha alama bwana, hapo alama yangu mimi kwenye Kiswahili ulinikosesha. Huyu Bulanga akasema alikoseshwa alama zake sio 26 bali alikuwa na 76. Kwa hiyo tukimuongezea pale 76 kwa mfano, tukienda kwenye Kiswahili tutakuta mwenye 76 ni Bukula Ng'ana huyu hapa, na hapa atakuwa ameingia automatically, amemshusha Sukali Mpera ambaye alikuwa ni namba 4 na amemweka kwenye namba 5. Kwa automatically itakwenda ku update.
Sukali Mpela naye akaja akasema, mwalimu, hapana, umenikosesha, alama zangu mimi hazikuwa ni 74, mimi za kwangu mimi zilikuwa ni 94. Kwa maana yake akiweka 94, kwa maana yake tunajua hapa anaonekana kwamba ni wa mwisho, lakini tukishambadilishia alama zake kwa 94, automatically atakwenda kumshusha Walibu Pilipili na yeye atachukua nafasi ya Walibu Pilipili namba 3, atakuwa na namba 94 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ni namna ambayo tunaweza tukaandaa listi ya wanafunzi bora kwa kuangalia namna pekee, njia rahisi ya kuweza kuwapanga automatically, na hata unapoweza kufanya changes katika kubadilishia wanafunzi wako kwenye table husika, alama zikaweza kubadilisha wanafunzi, vivyo hivyo mambo yakawa yameenda sawa sawa. Asante kwa kuweza kuangalia tutorial hii, sehemu ya kwanza, namna ya kuweza kuangalia simple namna ya kuweza kuandaa kuwapata our 10 best students katika somo, na katika tutorial ya pili nakwenda kuandaa ni ile namna ya kuweza kuangalia kuandaa matokeo ya wanafunzi ama kuangalia our best students ambao wanakuwa wana complex situation, ambao ni kwamba inakuwa ina namba ambazo zimejirudia. Hii tutakwenda kuiona. Kwa mfano, labda nikichukulia huyu mwenye 56 nikimbadilishia hapa naye akawa na 96, utakwenda kuona hapa Sangudi Sangoma amejirudia mara mbili, badala ya kwamba nichukulie Sangudi Sangoma pamoja na Gomboshi Gambaya ambaye wote wanakuwa wamegongana. Katika video ya pili tutakwenda kuona namna gani tunaweza kwa hivyo. Asante sana, naomba tukutane kwenye video inayofuata.